What's up, ladies and gentlemen, nilipopangwa ndio nilipokuwa. Mimi ni The Perfect KM Sela Makini, na hii hapa ni The Perfect Africa TV. Kama bado hujasubscribe, basi fanya subscribe hapo afuta kumetisha kinoma noma. Na story ambayo nimekusogezea hii leo ni story ambayo inamhusu Kali wa Bongo Flava. Mimi napenda kumuita hivyo kwa sababu ni mtu ambaye ameipeleka game yetu kiasi kikubwa sana, na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kawa haelewi hili swala ambalo nalizungumzia. Anaitwa Diamond Platinum Simba, la Masimba Dangote, Chibudi, Chibudenga. Sasa kabla sijaenda direct kwenye story ambayo nimekusogezea, unajua kwamba kuna baadhi ya vitu tunabidi tu appreciate kama wabongo na kama East Africa na kama Africa kwa ujumla. Unajua kuna sana nayataka ni deal na East Africa. Unajua kuna baadhi ya vitu bado tujaanza kukubali kwamba huyu jamaa anafanya na anatisha ile mbaya. Sasa tukienda direct kwenye story ambayo nimekusogezea hii leo, ni story ambayo inamhusu Diamond. Sasa wote tunatambua kuwa leo Diamond Platinum ana show tarehe 15 ambayo ni siku ya leo, ni Jumatano, Dubai huko. Bonge moja la show anaenda kuperform. Sehemu ambayo anaenda kuperform kiukweli sio ndogo. Yaani tusichukulie poa baadhi ya vitu. Maana hiyo sehemu ambayo anaenda kuperform, imagine ya show kuperform mtu kama Kanye West, Chris Brown, Travis Scott, Lil Ducky na washikaji wengine wengine ambao ni wakubwa kibongo bongo. Amini kia Afrika Afrika, nimeona pale kuna Wizkid, Obi Obades, Davido, Lil Duck, Lil TJ. Imagine ni bonge moja la stage huko Dubai. Yani ni same fan ambao ni noma, yani ni same fan ambao ina heshima yake. Sasa ujue bongo bongo sisi tumeona Diamond, tunamuonaga kama vile oh jamaa bwana inakuwaje kwaje, yani kama vile vitu fulani, kwa sababu pengine ni kwa sababu ni mtu ambaye tunaamini tu akatokea zake Tandale, amejitafuta mpaka sasa hivi anaenda kupiga zake mashow nje, lakini nje huko bana wana appreciate. Imagine hiyo stage sio ya kawaida, na tutegemee pengine ndio safari ya international zaidi kwa Diamond Platinum ndio imeanzia hapa. Ikumbuke kuwa Diamond kuna nyimbo mbili ambazo zimefanya vizuri sana ukiachana na show, pia kuna hii hapa ambayo inaitwa Komasava, imekuwa inafanya international zaidi. Watu wanakubali ile mbaya, ni miongoni mwa ngoma ambayo imekuwa na challenge tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti pia. Kwa hiyo kitu kibaya, kitu ambacho mimi naweza kusema kwamba game yetu Bongo Flava inasogea kiasi chake, na pengine tutegemee ndio game ambayo itakuja kutawala dunia. Yeah, kila mtu anatamani mazuri kwenye nchi yake. So tumuombe Diamond Platinum na aweze kufungulia milango wasanii wengine waweze kufika mbali, na game yetu Bongo Flava waweze kufika mbali ilivyopangwa au ilivyo ilivyokuwa. Msera Makini right here. Kama bado hujisubscribe, basi fanya subscribe hapo kupitia Perfect Africa TV. Tukutane next time, bye bye.